When we remember our late president Mwai Kibaki, we never remember wale watu wali subua yeye. We never remember wale watu wali muitisa mukate nusu, mukeka kuota. We remember by the deeds of President Mwai Kibaki. Na wewe raisi wetu umekwama hapo. Umekwama kwa kutumikia wa Kenya kwa ile mambo wataona leo na kesho na masiku zingine ambazo zitakuja. Na ukifanya hayo raisi wetu, mimi nakupongeza sana. Jana wewe kabisa ulisimama kama raisi wetu. Wale wangwana walikuwa wametutisha ati wako na maandamano ya siku tatu. Na wewe ukasimama ukawaambia kama iko maandamano watafute pahali ingine lakini sio Kenya. Wakaona kama ni mchezo. Jana waliona siku mrefu. Na kwa sababu wewe ni rafiki yangu, I want to send a very clear message to those demonstrators and to those masters of violence. Kenya will no longer have any space. Kenya will no longer be an arena of political thuggery and violence. Rais wetu huyu mnaona hapa, huyu sio yoare wa serera akiwa natishwa. Yeye atalinda mali ya Wakenya na tuliona jana. Na mjue hivi nyinyi watu ya maandamano. Jana ilikuwa salamu. Jana ilikuwa ili ya kuulizana mumesidaje, mumeamkaje. Jana ilikuwa kuulizana salamu. Kama nyinyi ni wanaume, pageni maandamano tena. Mtajua hakuna mali ya Wakenya ya kuharibu tena. Na rais wetu amehakikisha hivyo. And I want to report, kwa sababu nimetoka Nairobi, Kenya is now normal. Normalcy have now returned to our streets. Wakenya wako kazi. Hakuna kutishwa tena. Hakuna maandamano wakati ni wakazi. Asanteni sana na Mungu awabariki.